za kuchelewa nani asala wanazozipata mabinti wanapochelewa kuolewa. Tukumbushane kabla tujaingia kwenye mada ya leo. Hey, kiongozi. Asante. Tulisema kupoteza heshima katika jamii inayofanya nini? Kuzunguka. Lakini kitu kikubwa kabisa tulisema kutokujiamini. Hello? Kutokufanya nini? Kwa namna hii hapa ambao hamkuepo. Binti anapochelewa kuolewa. Hello? Anapochelewa kufanya nini? Kuolewa. Moja, anapoteza uwezo wa kujiamini. Tuko pamoja? Yaani muda ambao alipaswa achague mwanaume sahihi ambaye atampenda unapita, anakuja kwenye umri ambao sasa akili imeshachanganyikiwa, anaanza kupoteza uwezo, yani anaona ni bora yoyote atakayekuja tu. Sawa? Anakosa uwezo wa kujiamini wa kuchagua wa kwamba nani anaendana naye. Sawa? Maana tayari alishachezea nafasi kwa mara ya ngapi? Sasa nafasi ya pili anasema yeyote atakayefanya nini? Atakayekuja. Na ndio maana imepelekea mabinti wengi kuolewa na wanaume wasiofanya nini? Ndio maana unaona ndoa nyingi kesi haziishi, vipigo kila siku. Ukifuatilia pia sababu mojawapo walichelewa wakafanya maamuzi. Yaani hawakufanya wao maamuzi ila lika ndio likawafanyia nini? Maamuzi. Yaani umri wake kwenda ndio kamfanyia nini? Ila sio yeye. Ili kuepusha tu dalau anaoipata katika nini? Jamii. Mwalimu Jimmy akaongezea kitu kimoja kizuri sana. Kwamba umri sahihi unapofikia unapopendwa kubali kufanya nini? Kupendeka. Kumbuka unajua kuna utofauti kati ya makuzi ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sawa? Kwa umri uliopo wewe kuna bado wanakutamani. Sawa? Yaani bado una soko. Na hii huwa inawaumiza sana mabinti. Yaani hapo sasa anaona kila mtu anafanya nini? Anampenda, anachagua wa kutoka naye kwa wakati huo. Tuko pamoja? Sasa wakati huo ukiuchezea ambao unapendwa. Ukipita huo wakati, kumbuka kuna mdogo wako alikuwa anakuisalimia shikamo dada anakuwa. Sawa? Na anapokuwa yeye anaingia kwenye system. Tuko pamoja? Sasa akishaingia kwenye chat, hata ulikuwa mrembo kiasi gani, yani umeshakosa soko kwa wakati huo. Siwalisha kugeuka, yani tayari kadi zao zilishazoea kuingia mle, sasa zimechoka, zinataka zibadilishe. Zitoke NMB, ziingie Access Bank. Sawa? Tuko pamoja? Sasa kale kalioko kwenye chat na kenyewe ndo kanaanza kufanya nini? Alafu cha ajabu kanaolewa kanakuacha wewe. Tuko pamoja? Hizo ni baadhi ya sababu tulizoziona upande wa watoto wa kike. Sababu zingine upande wa watoto wa kiume, sababu kubwa ni kupungua kwa nguvu za nini? Yaani kadri unavyoenda umri ndivyo unavyozidi kuishiwa nini? Sawa? Ndivyo unazidi kuishiwa nini? Hey, mama anasema twende mpaka Mwanza, wewe unaishia Luamga. Sasa hivi Luamga ndo karibu eti? Eh? Luamga sana Geita wapi mbali? Au unatokea hapa, yani unatokea hapa. Yani unaishia tu Geita. Sawa? Mama anasema bwana nataka twende Mwanza, wewe unaishia wapi? Naambia mama nauli imeishia Geita. Sawa? Sengelema kote huko. Sasa mama anapoona mheshimiwa nauli zake huwa zinaishia Geita, anatafuta wale wenye nauli za nyongeza. Safari za ziada. Sawa? Amesema anaishia, mama amemwambia naomba tuishie Mwanza. Jamaa anasema mama wacha nikupeleke mpaka Silali mpakani na Kenya tupanuse kidogo. Sawa? Tuko pamoja? Sasa ukijikuta unachelewa itakuwa ni hasara kwako. Nikawaambia kwamba ukiona kama umeoa mwanamke anatoka nje ya ndoa, wewe mwanaume jifikirie. Na wewe mwanamke ukiona lijamaa linatoka toka jiulize. Sawa? Ufikishi. Ufanye nini? Ufikishi. Tuko pamoja? Sasa tunataka tuangalie kitu kingine baada ya kurejesha au kufanya mrejesho wa kipindi kilichopita. Nadhani ambao hata hawakuepo wamefanya nini? Wamepata kitu. Tuko pamoja?
E, nadhani ambao hata wakuwepo wamepata nini? Mlioko kule nyuma sogeni kidogo hivi. Yaani kukaa nyuma ni dhambi kubwa sana. Dada hawakuoni. Sawa? Mimi nawapa siri, wadada msipende kukaa nyuma ya wanaume. Sawa? Mnatafutana hapa. Bora hao walio wana wakaliane tu huko. Wamama warudi nyuma maana walishabebana tayari. Sasa wewe unatafutwa. Tuko pamoja. Aya, tuliambizana kwamba tukirudi jioni tutaangalia kitu gani. Naye anakumbuka. Faida za kuoa ama kuolewa mapema. Sawa? Faida za kuoa ama kuolewa namna gani? Mapema. Sasa mimi sitaki kuwa muongeaji sana. Naomba wanafunzi wasiopungua watano au wanne kutoka pande zote mbili. Yani huku wawili na huku wawili. Yani wakike wawili na wakiume. Nataka watu ambao hawajaongeaga ili darasa. Sasa mimi nitakulazimisha tuongee. Kuna dada leo usiongee kabisa. Wamesha kuona sasa watakuchoka. Lehe, Ayubu usishaongea. Kuna vijana wengine wanataka waonekane bwana. Mheshimiwa usitetemeke. Hebu simama. Sasa naomba atuambie kuna faida gani za kuwahi kufanya nini? Kuoa kwa yeye anavyofikiria. Hello? Hello? Yes. Kuna faida kaza wa kaza za kama mvulana ukiwahi kuoa. Faida ya kwanza kama tulivyoona kwamba ukichelewa kuoa maana yake kwamba nguvu za kiume zina tunasema kwamba kadri unavyozidi kwenda ile namna ya seli zinavyokuwa zinazalishwa ndani ya mwili zinapungua. Kwa hiyo itafika sehemu fulani katika tendo la tuseme tendo la ndoa utapungua kama mwanaume. Kwa hiyo maana yake ya kwamba hapo utaingia katika mgogoro katika familia yako. Lakini issue nyingine pia katika habari ya malezi ya watoto, kadri unavyokuwa umri unavyokuwa unaenda, namna ya kuwapatia maadili mema, utaanza kuwalea watoto kizee. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa kama mvulana uweze kuoa kwa wakati ili unavyokuwa wapatia malezi wanao, wapatie malezi ambayo yanastahili. Asante. Asante. Mmemsikia? Tunaenda. Faida na yeye ametoa maelezo japokuwa kweli hajatuambia ni ipi. Lakini tunaweza tukaweka katika mtazamo huu. Yaani alichokuwa na kilenga ni kwamba ni kuwahi kuyatoa malezi yako kwa wakati sahihi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo unapooa katika umri sahihi unatoa malezi katika wakati namna gani? Sahihi. Kabla hujazeeka, unajua mtu anapozeeka akili inarudi katika nini? Hivi mlishawahi kuwaona bibi zenu? Babu zenu? Muangalie babu yako hapo. Huwa anakuambiaje? Au bibi yako anakuambia gaji? Yaani akili zake zinarudi kwa nini? Sasa hebu jiulize, wewe umezeeka afu umezaa mtoto. Mtoto ni yani una mtoto alafu na una akili za nini? Hivi unajenga kizazi gani hapo? Za nini? Sasa katika kuoa mapema kuna faida ya kupandikiza tabia ambayo wewe mzazi unatamani mtoto wako awe nayo. Tuko pamoja? Na tukazungumza umri sahihi wa kijana wa kiume kuoa amekomaa kiakili ni kuanzia miaka 25. Tuko pamoja? Miaka 20 ngapi? 25. Japokuwa wengine wanakuwa bado wako shuleni. Lakini hata ifike jiwekee kuoa hata kama bado uko chuoni wewe oa. Sawa? Maana kuna watu wanasoma mpaka anafikia miaka 40 anasema bado ninasoma. Tuko pamoja? Bado nafanya nini? Nasoma. Tuko pamoja? Nisha kuambia ukiwa kwenye hili darasa usione aibu. Bwana Yesu asifiwe. Usione nini? Aibu. Eh, hiyo ni sababu kutoka kwa Bwana Ayubu kwamba itakusaidia kufanya nini? Kuepukana pia na tamaa za ngonongono mapema. Na wewe ndio maana Biblia inasema ili kuepukana na zinaa kila mtu anapaswa kuwa na mwenzie au mke wake mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Ayubu amesema itatusaidia kuepukana na nini? Na hayo maswala. Tuko pamoja? Hebu nione hata mikono ya mabinti. Hivi nyie mabinti, nyie hata mjijui? Eh? Eh? Au usimlazimishe. Wataftwaji.
Yaani dada nimesema tu sibora leo tulie. Wame eh. Simama kabisa uonekane. Faida nyingine ya kuoa au kuoana ni kufaidiana sana. Ni mtu leo unamfaidi paka ile hamu ya kunanirinja itakuepo, hiyo ndio faida. Amen. I say unafanya nini? Unafaidi. Eh, tutaeleza unafaidi kwa namna gani. Sawa? I say mmesikia? Unafanya nini? Unafaidi. Hii point unaweza ukacheka lakini usielewe. Unafaidi kwa staili gani? Sikiliza. Unapooa katika umri sahihi. Sawa? Kwanza bado una nguvu. Bado una nini? Na uliyemuoa bado ana nini? Kwa hiyo lazima mnapoingia kwenye mechi, yani hakuna gari ambayo ina spare zimeharibika. Sawa? Lazima kama dada alivyosema, lazima ufaidi. Yani paka unaenda kuzeeka umeshafanya nini? Sasa wao alizee. Mwaka wa kwanza au olewa na mzee. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mzee ana kila kitu. Hana nini? Hana kila kitu. Sawa? Haya, mwingine. Njoo. Una swali? Naomba liulize swali kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na swali. Mmesema kwamba mnapooana mapema mnafaidiana. Sijui umri wa kufaidiana ni upi. Na nikijibiwa hilo nitauliza swali lenyewe sasa. Kwamba kama kwamba wewe umewahi kuoa, ni umri gani ambao kwamba tutajua kwamba huyu amewahi kuoa au kuolewa? Ni umri gani? Na baada ya kunijibu hapo nitauliza sasa swali lenyewe. Melisia swali? Amesemaje? Umri gani sahihi kwa ili tufaidi? Situlisema? Hakuwepo. Pastor Suleiman karibu. Pastor Suleiman anahitimisha haka kama mada, tunaingia mada nyingine. Kwa sababu hii mada tangu asubuhi tunayo. Sawa? Tunaingia mada nyingine. Yaani pastor anakuja kumaliza kabisa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna mnavyoendelea kuchangia mada hii. Ukweli ni kwamba anayeuliza swala la umri hamsikii. Huyu naye ambaye asikii, huyu ana mchokozi huyo. Na kwa kweli uchokozi ni jabali. Tulia kwanza. Sauti? Okay, sawa. Ninasema hivi. Mada hii tumekuwa nayo tangu jana. Tulipokuwa tukiangalia habari ya hasara za kuchelewa kuoa ama kuolewa, tumegundua kwamba watu wengi tulioko hapa tumeathirika. Wengi hilo linatukumba. Sasa nini cha kufanya wakati huu? Tusikate tamaa, hatujachelewa sana. Ni kujikabidhi kwa Mungu. Kama maisha yako wakati fulani uliachia, ukajiona kwamba una thamani, uoni mtu, una thamani kwenye jamii, sasa ni wakati wa kumrudia Mungu. Mungu anaweza, Yesu anaweza kutusafisha na kutuletea watu sahihi kwa wakati kama huu. Wakati tukiwa tumejiandaa. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa yeyote. Huyu mtu alikuwa hayupo na ndio maana aliuliza swali kwamba ni umri gani? Umri ambao unajua kabisa kwamba nimekomaa. Mambo ambayo tulianzia kuwepo kwamba nimekomaa, akili yangu ina utambuzi, maana mabinti nao walizungumza kwamba wanahitaji watu wenye upeo waliokomaa. Lakini swala la vigezo sasa, kama mtu mmoja alivyosema jana kwamba vigezo unavyo, unapoangalia vigezo sana vinaweza kukusababisha usioe au kuolewa mapema. Swala la msingi ni hili. Kwa vijana wenzangu wa kiume, wakati Mungu anamuumbia Adamu Hawa, alimuraza usingizi. Adamu alilala akaambiwa, akakuta tu kuna mwanamke akaanza kufurahi. Hili linatufundisha nini? Kwamba tuache nafasi ya Mungu
pamoja na kwamba tunayo macho tumwachie Mungu atupatie wa kutufaa. Vivyo hivyo kwa wanaume, hawa anakuta Mungu amemuumbia tayari Adamu wake. Kwa hiyo kwa mabinti, kwa hiyo tunapokuwa na maombi na kumshirikisha Mungu na kuacha afanye nafasi yake, hilo laweza kuwa rahisi na ukapunguza vigezo na mambo mengine yakaendelea. Jamani, ninatamani tufunge hii mada. Mnasemaje? Amina. Ipo mada hii, kwa nini leo uchumba mwingi unavunjika? Watu wengi wameingia kwenye uchumba kwa muda mrefu. Wapo watu wana wachumba hapa, na huenda hapa kuna watu wamevunja uchumba mara mbili mara tatu. Sasa mada ya sasa hivi tunayojadili ni je, kwa nini uchumba sasa hivi kwenye karne yetu leo, hasa vijana wa leo, kwa nini uchumba unavunjika? Ninatamani tuwe na mada hii sasa hivi, tujue kwa nini. Na tukishajua kwa nini unavunjika, sasa kama Waadventista wa Sabato tufanye nini ili tusiwe waanga wa kuumizwa kila wakati uchumba umevunjika, unatamani kunywa vidonge, unakuja kwa Pastor Magesa hapa, Pastor niombe, yule mchumba yule ameniacha. Kwa nini sasa tufanye nini? Baada ya kugundua kwa nini tunaingia kwenye sababu na matatizo hayo, sasa tufanye nini kuondoka kwenye hilo? Ninawakaribisha kwenye mada hii ya leo, Pastor anapo host mada hii. Aisee, tumesikia. Sasa tuandae majibu. Kwa nini uchumba mwingi tunaoanzisha unavunjika? Kama pasta alivyosema, wapo waliovunja zaidi ya mara tano, zaidi ya mara mbili. Lakini kuna wengine hawajavunja, bado wanafanya nini? Wanaendelea. Lakini kuna wengine bado hawajafanya nini? Hawajaingia kabisa. Sasa hii ni faida kwa walioingia na kwa ambao hawajavunja, na kwa waliovunja baadaye wafanye nini? Sasa hebu tuangalie sababu zipi zinapelekea uchumba mwingi kuvunjika. Sasa naomba tufanye hivi, tunatumia mfumo wetu wa jana wa namba. Sawa? Namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, ikali namba yako. Namba sita, sita, saba, nane, tisa, kumi. Tunaanza namba moja. Kwa ufupi sana, ni jaribu kueleza kwa ufupi ili kila mtu akusikie. Hello. Namba moja, sababu inayopelekea uchumba mwingi unavunjika ni sababu hakuna uaminifu kwa uchumba. Jamani, amesema hivi, sababu ya kwanza anaifahamu yeye ni kutokuwepo kwa uaminifu wa shida nyenye ni waongeaje afu kuongea wa mchangii. Yaani yeye alichosema wachumba wengi, yani wanaochumba wengi wanakuwa sio namna gani? Sio waaminifu. Tuko pamoja? Na kutokuwepo kwa uaminifu kati ya mchumba mmoja na mchumba mwingine, au kati ya hawa wanaochumba, kunapelekea uchumba huo kufanya nini? Kuvunjika. Na kama tunavyojua uaminifu ni kutokutoka nje ya misingi ya nini? Ya uchumba. Umekubali kuanzisha uchumba na mwenzio, haina haja ya kuendeleza tena uchumba mwingine na mtu mwingine au kutoka. Tuko pamoja? Na mbaya zaidi, licha ya kutoka, wengine wakaingia hata katika tamaa ya kufanya ngono, lakini bado wako katika nini? Uchumba. Tayari umeharibu sifa ya nini? Ya uaminifu. Hello? Umeshaharibu sifa ya nini? Ya uaminifu. Na hii ipo mara nyingi. Wachumba wengi wamefumaniana. Unakuta leo mimi nakuja na jamaa yangu kama mwalimu hapa Jimmy, na mimi nina kachumba kangu, namtambulisha bwana, huyu ndiye watu nasemaga shemeji yako huyu, si ndio? Sasa Jimmy ameshamezea. Tuko pamoja? Au ukute kuna vigezo Jimmy kakuzidi. Mwanadada kaviona kwa nani? Cha yule mwanadada anakosa uaminifu, anaamua kutoka na nani? Na Jimmy. Ila wewe ni nani? Yaani uchumba uko kwako. Ila ameamua kutoka, akaenda wapi? Hello?
Tuko pamoja? Nani amenipata hapa? Nani amenielewa? Pastor ongeze. Hello? Yes. Kitu kingine ni haraka. Nimesemaje? Haraka. Yaani unaenda kumapproach binti kabla hujamfahamu vizuri. Yaani umemuona tu kanisani, umemuona tu kibandani. Povu linafanya nini? Huyu unaenda kumapproach, mnaaidiana. Lakini baadaye utakapokuja kutulia sasa kuangalia, unaona anaanza kupwaya kwenye vigezo unavyofanya nini? Sasa unamtelekeza. Kwa hiyo msiwe na haraka. Amina. Amina. Msiwe na haraka. Umemuona binti, umemuona kijana, tulia, mfuatilie, peleleza. Alafu baadaye fanya nini? Umuapproach. Maana mwingine umemuona ameoga. Siku ukimuona anatoka shambani, sio yule uliyemuona wapi? Kipindi kile. Kwa hiyo acheni haraka. Hilo moja. La pili, jipende. Yaani umeshazaliwa. Katika ulimwengu wa leo usitegemee mtu mwingine aje kuambia wewe ni mzuri. Ila wewe ndiye jiseme mimi ni mzuri. Jipende. Haijalishi umeumbwaje, lakini jipende, jikubali. Jiseme vizuri, mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri. Hata kama una makengesa, wewe ni mzuri. Maana Zaburi 139 fungu la 4, hebu soma. Sarasina tisa fungu la ine, hebu angalia hapa. Ehe. Ni, tafuta inasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Sarasina fungu la inasema maana mna nimeumbwa kwa, na kushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Alipo hapa. Au nimeiposa. Zaburi 139 fungu la 13 inasema, maana wewe ndio uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na ya kutisha. Kwani ukijisema wewe ni mbaya ukarudi tumboni? Kwa hiyo jikubali. Haleluya. Jikubali. Jipende, jiheshimu. Linga. Halo? Yaani linga ni muda wako. Wewe ni baya sawa, wewe sema mimi ni mzuri. Ukisha jipenda hutakuwa na pressure. Hiyo pointi ya ngapi? Pointi ya tatu. Uchumba ukivunjika, furahi na kushangilia. Unaweza usielewe haraka. Unaweza usielewe haraka. Lakini uchumba ukivunjika, omba Mungu, mwambie Mungu asante, maana huyo sio wa kwangu. Sasa kwa nini unywe sumu? Usinywe sumu. Shukuru. Muombe. Haleluya. Maana ni heri uvunje uchumba kuliko kuvunja nini? Ukikosea kujenga nyumba unabomoa. Ukikosea kushona nguo unatengua. Ukikosea kuoa umepunguza 75% za wewe kuokolewa.
Kwa hiyo msilie kwa sababu uchumba umekufa, ila lieni, shangilieni kwa sababu uchumba umefanya nini? Umevunjika. Shangilia. Mwambie Mungu huyo sio wa kwangu. Mimi siku ninaenda kuoa, ndoa imetangazwa mara ya kwanza, imetangazwa mara ya pili, imetangazwa mara ya tatu, paka siku 21 zote zikakamilika. Ni Jumapili, Jumatatu yake ninaenda kuoa. Nilimuuliza Mungu maswali kwamba Mungu, hivi unanipenda? Unanipenda? Kama kweli unanipenda, kwa nini uniache niingie kwenye mgogoro? Naomba huu chumba ufe. Ikifika asubuhi au sijapata barua yoyote au lolote la kusema ndoa imeahirishwa, basi mimi naenda kuoa. Lakini naomba uniepushe. Kwa hiyo nikawa nakaa, unajua enzi hizo sisi tulikuwa na simu. Unakuwa nakaa macho yako barabarani. Kwamba uenda uenda kuna mjumbe anatumwa. Tena upeleke taarifa kule kwamba bibi harusi labda anaumwa. Hakuna. Nikasema huyu ndiye wa kwangu. Nikaenda nikaoa na leo ninaye. Kwa hiyo usifurahi kuolewa. Furahi kwa sababu unamcha nani? Unamcha Mungu. Unanielewa vizuri? Jambo la tatu, la ngapi? La nne. Ni pale unapokubali kuwa maabara. Maabara ni nini? What is laboratory? Si tumesoma? What is laboratory? Ni chumba maalumu, mahala ambapo mazoezi ya kisayansi yanafanya nini? Sasa wewe unakubali kuwa maabara. Yaani ni jamaa linakuja kupima uzoefu kwako. Na mwanamke ni mzuri ajavua. Akiwa amevaa ni mzuri. Akisha kuvulia ni mbaya. Sasa wewe unajitahidi umuonge mapenzi ili uchumbe usife. Ngoja ni muonge. Ni jamaa linakugaragaza. Maana tayari limeshapima maabara, limeshajipima na ukiribishia linakuambia mimi niko fiti. Ukiona ukifikiri mimi sio, muulize fulani. Ananijua. Mimi niko fiti. Kwa hiyo wewe unakuwa maabara ya yeye kupima uwezo wake kwamba ni mwanamume au ni sio. Sasa ukiisha mvulia nguo kijana, unajipya? Unasamani tena? Utamwambia nini sasa? Anakuacha hapo, maana alitegemea kitu lakini hajakikuta. Anaona tu, yani msifanye hilo. Binti zangu, msifanye. Ukia. Hapa. Maana anaona kama ninayavunjia soko. Usikubali. Usikubali, usikubali kuwa maabara. Unanipenda? Ndio. Nina wazazi. Wapande ngapi? Nina wazazi wangu walionioa. Nina wazazi wangu kanisa. Kabla hujaenda kwa wazazi wangu wa nyumbani, baba na mama, nina kanisa, twende ulione kanisa langu. Nina, kuna shemasi muone, kuna mzee wa kanisa unione, ili wajue kwamba mimi umenitaka wewe. Sikumbuki, lakini imeandikwa kwenye roho ya unabii kwamba kitendo cha kukutana na mvulana na msichana, mnapashana habari za uchumba kisili kisili bila wazazi wake kufahamika, anasema hiyo ni dhambi. Imeandikwa kwenye kitabu cha kutayarisha njia, sehemu ya kwanza. Sasa wewe unakwenda unaanza habari za uchumba, shemasi hajui, baba na mama hajui. Ni ukorofi. Anasema kwa maana imeandikwa usiibe. Kwa njia ya kukutana na binti mnapashana habari za uchumba kisili kisili. Nabii anasema unamuibia nini? Unamuibia mawazo. Unaiba. Wakati ridhaa ya baba yake haipo. Kwa hiyo unapopata mchumba ni vizuri umlete kanisani. Baada ya kanisani mpeleke wapi? Mpeleke nyumbani kwa wazazi. Ajitambulishe. Niwaachie hapa. Mumenielewa? Sasa unaweza ukafurahi alafu wewe ndio chanzo cha kuvunjika uchumba. Sinabidi hapo usikitike tu.
Ya. Safari moja inaanzisha nyingine. Unajua mwanamume kuja kukuambia ninakupenda aliye na akili ambaye ni machua. Si mlijifunza habari za ukomavu jana? Kuja kukuambia ninakupenda. Manake amesha kuchunguza A to Z. Amesha jua unavyoishi, unavyotembea, unavyofanya wapi, kazi unafanya, kila kitu amesha jua. Alafu anakuja kukuambia ninakupenda. Sasa wewe umeingiziwa kitu kingine. Kwenye yani mwili huu ukiingiza tu kitu ambacho ni tofauti kinafanya reaction. Si ndio? Yani unaambiwa nakupenda. Umetoka nyumbani huna habari. Wewe unawaza tu nyimbo, msifu Mungu. Unafika kanisani, unakutana na mtu anakuambia nakupenda. Sasa hapo ndipo na wewe uwe na akili. Maana yeye kuja kukuambia nakupenda amesha kusitadi. Ameshapeleleza. Amejiridhisha. Au amepigwa tu upepo na mtu. Ni mzuri. Helelelele, helelele njoo. Maana hiyo nayo ipo. Unataka mke twende. Huyu mbiti ni mzuri. Helelele analishwa tu upepo popopopo. Anakuja nakupenda. Lakini kesho akianza kuangalia mwenyewe. Anasema ah, hapa nataka kudanganywa. Analisaini. Kwa hiyo ikiwa wewe ni chanzo, hiyo ni shule. Kwa hiyo nafasi ya kujifunza, kwa nini amenikataa binti? Wewe unatembea na ebo kila siku. Ulimwengu sio wa ebo. Ni mfano? Ni nini? Ni mfano? Eh, wewe kila siku ebo. Kanisani ebo. Kwenye harusi ebo. Kila unapokwenda ebo. Anasema huyu hamna. Ni mfano. Ni vitu usifikiri ni vya kitoto. Sasa jiulize kwa nini amenikataa? Badilisha tabia, style ya maisha. Amina. Badilisha. Huenda approach yako sio nzuri. Huenda tabia yako sio nzuri, maana naye huenda amekufuatilia, amekuta wewe ni malaya tu, ni kijana ambalo linabebeshaka mimba tu linaacha, anakukwepa. Haleluya. Swali lingine? Nani mwenye swali? Ehe. Sikiliza. Umesema? Nimesema hivi. Umemupenda binti. Kabla hujamwambia nakupenda, lione kanisa. Maana ndio wazazi wake wa kiroho. Kabla hujamwambia nakupenda, ndivyo Roho Nabii anavyosema. Ehe. Na umesema kwamba ina maana kwamba kumwambia kabla hajatoa ridha baba yake. Mm. Ridha. Wakati mimi ninavyojua. Sikiliza. Hujaelewa, hujanielewa. Waje nimalize pasta. Ehe. Wakati lizaa inatoka kipindi ambacho ukiwa unafungisha ndoa kama wewe pasta. Ukiwa unafungisha ndoa ndo lizaa inatoka. Kwamba huyu mtoto namtoa awe wa kwako. Hapo ndo lizaa inatoka. Lakini ukiwa kwenye uchumba hakuna lizaa yoyote. Si kweli. Si kweli. Pale unasikia ni kitendo cha kukutambua kwamba huyu ana uchumba na mwanangu. Hajakuhalalisha. Ni mchakato, ni dating. Tunaita suji dating, sio mnahitaji wazungu. Ni dating, mko kwenye process. Ina maana ili kesho akikukuta unaye baba sio na nini? Na maswali, maana anakufahamu, unafahamika mpaka nyumbani. Sasa ukienda kwa kisirisiri ukimwona tu baba unakata kona, maana hufahamiki. Mzee kanisa akitokeza tu unalala kona, maana hufahamiki. Sawa hiyo. Lakini ile ya kukufanya yani wakualalishe, hiyo ni ya siku ile ya nini? Ya ndoa. Huo ni uchumba, na ukifa hakuna shida. Kuna swali lingine? Ehe. Pasta, ukiwa kwenye uchumba, aiza niko mimi na mwanaume au mwanaume yuko na mwanamke, hapo wako ni wachumba, wanaruhusiwa kutoka au wanaenda sehemu labda mazungumzo au honeymoon watoke wote? Hiyo honeymoon tunai cancel. Maana honeymoon anaenda yule ambaye amefunga nini?
ndiye anaenda honeymoon. Wewe unataka kwenda labda kutembea. Wanatoka hivyo wanaenda honeymoon kabla wajafunga hata ndoa, wanakuwa wameshiriki, ndio maana hata uchumba unakuwa unavunjika. Una swali au una majibu mwenyewe? Usikubali mwili wa mwanamke. Hapo naongea kama mwanamume nilioa. Mwili wa mwanamume unanuka mapenzi kwa mwanamke. Na mwili wa binti wa mwanamke unanuka mapenzi kwa nani? Kwa mwanamume. Sasa usikubali wewe una dini sana mpaka ukaenda ukajirahisi kiasi hicho. Kisu na nyama azifanye nini? Havipatani. Kwa hiyo tengeneza distance, social distance. Hata kama anakuchumbia, lete mkono. Hujambo mama? Si jambo. Basi usiruhusu akushike tofauti na hapo. Maana akianza tu unajua bana na wewe maana mkono unashuka. Hii mikono hii ina sumaku. Kijana akianza tu kukushika, hata kama ulikuwa unajua fungu la kukalili, Linaisha. Linafanya nini? Linaisha. Mimi ni mchungaji. Nikifika nyumbani kwenye chumba changu na mke wangu, usiniulize habari Mathayo 7 anasemaje. Maana niko kwenye mambo mengine. Kwa hiyo usikubali. Mshikane. Ni chanzo cha kufanya muzini. Usitoke naye kwenda out wawili. Na ndio maana hata unapokuja nikikutuma kwenda kupima unaenda na shemasi. Maana akikugusa tu, akikutekenya tu, tayari. Kwa hiyo msikubali. Ehe. Njoo huku kabisa. Njoo. Usikubali. Nashukuru pasta kwa maelezo ambayo umeyatoa kwamba kuna washauri watatu. Kwamba kuna Mungu, kuna maandiko matakatifu, lakini pia kuna wazazi. Lakini kuna jambo moja ambalo sijalielewa. Ni kitu gani kinaanza? Je, kinachoanza ni kumwambia binti au utakapokuwa tumemuona ndipo muende kanisani? Maana kuna kitu ambacho umekizungumza hapa kwamba kuna habari ya haraka. Haraka kitu ambacho kinapelekea chumba nyingi zinafanyaje? Zinavunjika. Kama mimi nitamuona tu na nikachukua uharaka huo nikampeleka kanisani, halafu baadaye nikaja nikachunguza, nikagundua kwamba kuna changamoto moja au nyingine katika yule ambaye nimefanyaje, nimemuona, je, nitafanyaje? Na wakati tayari nimeshamtambulisha kanisani. Na pia yani hatua ya kwanza ninachotaka kujua ni kitu gani kinaanza, kumwambia au kuanza kwenda kanisani? Unapopata mchumba, umemuona, si ndio? Umemuona. Si lazima umfanyie utafiti. Ufuatilie, uone yukoje, ameolewa, ni mwanafunzi, ni nani? Hayo yote ufuatilie. Sasa utayapata wapi? Kuna majirani waungwana na kuna majirani sio waungwana. Kuna marafiki wazuri na kuna marafiki ambao sio wazuri. Sasa ukishaona umejiridhisha, umempenda, yeye hajui. Yeye hajui chochote. Wewe nenda kanisani. Ukifika mwambie shemasi. Mama baba ninataka nifanye mazungumzo na huyo binti, naomba niitie. Ninataka nifanye naye mazungumzo, naomba niitie. Shemasi anamuita binti. Basi muna atawaweka pala atakapo waweka mnakaa. Basi unamwambia bana, mimi nakupenda ni kuowe. Aleluya. Hey. Sio uende utambulishe. Sio kwenda kutambulisha kwamba shemasi mimi huyu ni mchumba wangu.
hatuna maana hiyo. Yani kabla hujamtamkia, ruhusu shemasi awakutanishe. Anaitwa binti, anakuja pale, namwambia bana mimi naitwa fulani, natokea sehemu fulani, nimekuona wewe ni paru kae, una mlambalemba kidogo, una approach, unaingiza hoja yako. Sawa jamani. Sasa ukishamaliza, yeye naye atakwambia sasa hey, nimekuelewa, nipe muda. Alo? Yeye yeah, naye aenda jilizishi. Si mmenielewa hapo jamani? Hey. Basi mkishamaliza mkakubaliana, basi mbona tumekubaliana ameni ni mchumba wangu. Naomba sasa kanisa litambue kwamba mimi nimepata mchumba. Huyu kijana aliyekuja tumekubaliana uchumba. Sasa kabla ya prosesi zingine, unaenda unamtambulisha kwa wazazi. Anapanga siku naenda mwambie baba eh, kuna mgeni hapa anakuja. Nimemtuma mimi atakuja. Mzee naye ana akili, ukishamwambia kuna mgeni anakuja nimemtuma, mzee ana akili kuliko wewe. Anajiongeza, anajua kuna mgeni anafanya nini? Anakuja. Malizie. Asante pastor. Nadhani maelezo yako ni mazuri, japo ninapata kidogo kigumizi kwa maana kwamba pastor, nimekupata vizuri, lakini ninapata shida moja kwamba unaweza ukamfahamu mtu na ukamuona ukataka kutumia hiyo hatua ni nzuri sana, lakini ninakuja kupata kigumizi kwamba aidha katika uchunguzi wako, si ndio, kuna vitu fulani ambavyo hujawa clear navyo, yani havijakaa vizuri, alafu kapeleka hili swala kanisani, si ndio, kabla hujamueleza huyu unayempenda. Sasa kidogo ukienda vile vigezo vikashindwa kuingia vizuri, uone kwamba kidogo inaleta kama kudhalilishana hivi. Naona mjanielewa. Hamjanielewa bado. Mimi utaratibu wetu wa kanisa unakuwa na barua ya kukutambulisha kwamba unatafuta nani? Unatafuta mchumba. Umetokea Lunzewe? Umefika wapi? Umefika Katolo. Uwezo ukafika ukasimama pale mbele sasa. Jamani mimi natoka Lunzewe natafuta mchumba. Hiyo ni siri? Ni siri yako. Sasa utaangalia, umemuona binti, ukamuona. Sasa tafuta sasa wenyeji wa kutaka more information. Jirizishe. Kabla hujafanya chochote, inaweza ikakuchukua hata miezi mingapi? Mitatu. Unamfuatilia tu, unaona. Hapo hata ofisini hujaripoti bado. Wewe ni umekuja tu kusali. Ukiisha ona umejirizisha, huyu nimempenda, vigezo vyake nimevipenda, ndipo sasa unakuja kanisani, ofisi ya mashemasi au ofisi ya wazee wa kanisa. Jamani mimi naitwa fulani, nina barua ya kutafuta mchumba hii hapa, nimepata binti fulani, ninaomba niseme naye. Ah, huyo amechumbiwa. Kunja barua yako weka hapa, tembea. si. Hello? Tembea. Ah, yuko free hey. Au atakwambia ni mwanafunzi au ana uchumba. Basi ukichana ni nipo sasa, binti atafanya nini? Wa viongozi wa kanisa wana akili. Wataita tu mbale binti fulani, mwambie aje. Unaweka ofisi ya wazee au ofisi ya mashemasi. Bana yeye, huyu hapa ni mgeni wako. Shemasi ataomba, kishamaliza kuomba na wapa lumu. Mnafanya nini? Mnazungumza, unajieleza sasa. Maana kuna kukuelezea. Unajieleza, kishamaliza kujieleza, mnapeleka feedback kwa nani? Kwa shemasi. Hapa bana tumeongea hivi, tumefikia hapa. Lakini mwenzangu ameniambia hakuwa na wazo hilo kichwani. Nimpe muda labda wa miezi mingapi? Mitatu au mwezi mmoja. Vuta pumzi. Haleluya. Binti naye akuchunguze. Jamani muda umeisha.
Nyongeza. Umri wa kuoa. Kuna kitu nimekikuta. Umri wa nini? Serikali yetu ni miaka 10 na ngapi? Wanasema ni mtu mzima. Lakini kanisa tunashauri at least binti awe na miaka 20, kijana awe na miaka 20 na ngapi? At least. Lakini inategemea na body structure. Unaweza kukuta mwingine na miaka 18 ni baba. Uwezo kumzuia. Amina. Jamu sheria yetu ni miaka 10 na ngapi? Na 8. Lakini kanisa tunashauri haijaandikwa. Tunashauri angalau miaka 20 kwa 22, 25. Kulingana na maelezo ya pastor aliyoyasema, faida nyingine itakusaidia wewe kuepukana na kuwa na wachumba zaidi ya mmoja. Ya unaweza ukajikuta binti ana wachumba wengi na wewe ukajidumbukiza pale pale bila kuliona nini kanisa. Kwa hiyo ukiingia mle, matatizo yake sasa unajikuta kwamba na wewe ni watatu mwanaume au ni wanne. Jamani, kwa maelezo yote ya pastor na wajumbe walivyochangia, nadhani kila mtu ameelewa. Na lakini subiri nisamee dadangu, kama unavyoona tutaanza kupigiwa magitaa kule. Sawa? Ngojeni. Kesho tutaanzia hapo. Alafu tutakuwa na mada inayohusiana na swala la mahali. Sawa? Yaani usisahau. Tuko pamoja. Kumbuka kesho tutakuwa na mada inayohusu nini? Swala la mahali. Lakini kabla hatujaingia kwenye hiyo mada, tutaendeleza kujibu maswali ya wanadarasa kutokana na mada yetu iliyokuepo jioni hii ya leo. Tuko pamoja? Basi tusimame tuombe. Tuombe. Takatifu mtakatifu, Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi mwanzo wa vipindi hivi mpaka sasa tunaahirisha kwa ajili ya kuingia vipindi vingine. Baba, mafundisho haya kwa ni baraka katika maisha yetu. Kabadilishe tabia zetu za asili kwa tabia za kimbingu. Rehema zako zikae pamoja nasi ni katika jina lako Yesu. Amina.